Chama ya Azimio imeanza kusambaratika, ambapo tunazidi kuona kinara wa Azimio la Umoja wa Raila Odinga anapaswa kuweza kuja na kuleta wanamemba wake pamoja ndiposa mambo yasizidi kuharibika zaidi. Hii imeweza kukuja tu wakati Raila Odinga anawania kuweza kuwa mkuu wa African Union, na hii ndiye imeanza kuacha basi baadhi ya wanamemba wakizidi kupigania nafasi ya Raila Odinga. Kama tu taarifa inavyonukuu, party insiders admit that there are cracks in the party that Raila is keen to address. Na Raila Odinga na mpango wa kuweza kuleta watu wake pamoja, kama tu ilivyonukuliwa na gazeti hiyo ambayo inasema kwamba Raila Odinga anafaa kuja pamoja ahakikishe kwamba anazidi kufanya mrengo wa Azimio uweze kurudi kama ulivyokuwa, sababu Azimio inazidi kuelekea mtoni, na hii ni kitu ambacho Raila Odinga hawezi keti aone tu chama yake kizidi kudidimia. Zidi kufuatilia makala yetu ndani channel hii ya Msingi News Farm, tuko hapa kuzidi kuletea uondo na habari zote, sababu pia farm siku ya leo ni wakati ambapo Raila Odinga na timu yake itaweza kuandaa mkutano ambao utafanyika rasmi siku ya leo, na zidi kukupasha zaidi kutokana na mkutano huo mpenzi mtazamaji.